There are people who are born cheeky. Yeah, yeah. Exactly. Bila kusomea. Mm-hmm. When you are studying them, yes, how are you going to wanna go study? We are studying. You are studying each other. So anajua. Imagine anaweza guess. Anaweza guess anasema akukingia tu umetoka job kazi. Anajua tu eh. Leo madam amekasirika. Mm. So utasikia, baby, nataka kufanya ucheke. Utasikia, umejuaje nimekasirika. Na hakuenda kusomea hiyo criminology. You're listening to Blue Radio, bringing the vibe. There are people who are born cheeky. Yeah, yeah. Bila exactly. kusomea. Mm-hmm. When you are studying them, yes, how are you going to wanna go study? We are studying each other. So anajua. Imagine anaweza guess. Anaweza guess anasema akukingia tu umetoka job kazi. Anajua tu eh leo madam amekasirika. Mm. So utasikia baby nataka kufanya ucheke. Utasikia umejuaje nimekasirika. Na hakuenda kusomea hiyo criminology. But to me born with it. Yaani amekusadia so anakujua. Anajua kuna kitu. Unajua yeye hayuko in a position kuchukua hiyo kitu na wewe uwezi kumwambia kubaiye. Yeah. Kwa sababu unajua position yake. Mm-hmm. So yeye anajua na wewe pia huko poa kidogo. Ataenda akope hiyo kitu. Mm-hmm. Na hujamwambia unataka hiyo kitu. Akulete doll shoes. Sina, babe, kuna jua zile za juzi menchokesha kwenda job nazo. Umejuaje? Sia, baby, it's okay, mama. It's okay, mama. Lakini huko ameenda kununua hiyo doll shoes. Anapiga service. Ame kneel down na mambo lamba chini mbili tatu ine. Kwanza sometimes squeeze jamaa akikufanyia kitu poa jua ana feel guilty anajaribu tu ku make sure kusafisha roho yake kweli anajaribu kitu poa na feel guilty. Kama but it's not good how you're taking us. You see, when it comes to a boy, chada naumia kwa sababu ya vitu zingi. Listen to me, baby. Out of experience ni yake, unajua. And mimi nataka kuiweka kwa maboy child wote duniani. Na mnisikize sasa. If you're listening, all the boy child, come here, come close to me. Listen to mouth. So we know you. This is how we suffer every day. Mm-hmm. Sometimes a boy child can buy you something, mm-hmm. even a Mercedes Benz, hey. Yeah? Even a kipini, even a ndojo nini. Mm-hmm. Karibu niseme kitu mbaya lakini sawa. Mm-hmm. Hiyo nitawaachia kwa siku nyingine. Tutaongea behind the camera nini. Okay. So we even anaweza kukuangalia akakuona sasa leo lazima I want to make my baby feel good and happy. Mm-hmm. Nitanunulia yeye mupi. Mpira si mpira ni pire. Mpira wenyewe. Unajua mpira ni nini kwa Kiswahili kizungu? Mpira ni nini? Si ni mpira. Wakati unaenda dini Tanzania ama Zanzibar. Uh-huh. Wakianza kufanya awareness uh-huh. ya HIV. Wanasema kwa lugha gani? Mpira ama nini? So, guys, it's good. Sometimes you can be studying someone, but yeah, hey, like we study kitambo. And you know one thing about a woman, mm-hmm. whether you like it or even our mothers. Yeah. Sisi watoto wa kiume, we know how to with our mothers. Mm-hmm. Anatujua kwa sababu ametuzaa. Akikuangalia hivi, imagine madam anakuambia nini? Umejipeleka pale unarao, jifanya nini? Umeingia kwa sitting room una remote. Alafu anatokea na kuambia, nini mbaya? Mamsi niko sawa, hakuna, nina kujua. Najua kuna kitu uniambi, na kweli it's true. Unanificha nini? Usijifanya hapa unarana na nini, I know you. Jua nakujua. Exactly. But also sisi, why we know a woman is through our mothers. Tunajua vizuri sana. Wajuazi tu mother leo, mama yangu kabla sijafika, so I need to do something. Mm-hmm. Akikuja tu akiona hivi 1 2 3 ataniambia lakini siku nyingine usifanye tena usikia najua yes. Ishapita imeruka hiyo. So we know it. Kwa hivyo criminology ya mwanamume ambaye amelelewa na mtoto wa kike hiyo ameilearn kuanzia akianza kujua kuongea. Ukimwambia daddy yuapoangalia ile daddy. Mtoto wa kike unajua kidogo na babake lazima aende akasomee. Kwa sababu baba mwenyewe ni criminal. Baba mwenyewe tumeona. So anampenda mtoto wake kwa sababu anajua. Wajua yeye mbeba kimwambia. No. Hakuna kitu kama hiyo. One thing about mtoto wa kike ni babake akimbeba ni mtakata mtu panga mama akikuchezea roho yako. Mama, yani ni defense mechanism tu. Huwa anajua babangu is my first boyfriend, babangu is everything. Kwa hivyo wewe so akianza kuficha vitu mtoto wa kisichana, anaweza sumbuane na mamake lakini amwambie daddy. Yeah. Yeah. Most of them percentage kubwa. Kama daddy yuko around,
utaona mama watakaa vizuri, dadi mm-hmm. waliachana na mami, mm-hmm. batatafika miaga fulani, utaanza nataka, dadi yangu alienda, uwa ni kesi. Wambua, iloji criminal. Iloji criminal, ni kama atasijui, alikufa, aligongwa na train. Why do you say that? Why do you say that? Aligongwa na train. Aliisha, yani hayuko. Yeah. Atue akili hapo.